What's wrong? Nini shida mpenzi? Nini shida? Nini shida mpenzi wangu? Baby. Baby. Nini shida? Nini kinakuliza? Hivi baby. Mm. Kwani mimi ni mbaya? Hapana. Wewe ni zaidi ya mzuri. Kwani mimi na nywele kama katani? Hapana. Nywele zako ni nzuri kama sufi mpenzi. Nina macho kama mvuta bangi? Hapana. Na vipi kuhusu pua yangu? Imekaa kama sabuni ya magadi? Hapana. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Okay. Nina meno kama fuleni ya madumu? No. Hapana, hapana mpenzi. Alafu? Kifua changu kipo flat kama kibao cha chapati? Hapana baby, una kifua kizuri mno. Yeah, nina kitovu kikubwa kama half cake. Ah, hapana mpenzi, mbona kitovu chako ni cha shimo? Na vipi kuhusu miguu yangu? Mikubwa kama ya tembo? Hamna baby, mbona una miguu vidogo tu? Si unavaa viatu namba 37 mpenzi? Na vipi kuhusu vidole vyangu? Vipo kama tangawizi za lushoto? Baby, una vidole vizuri sana. Hususan napenda ukifuga kucha ndefu na kuzipaka rangi. Zavutia balaa. Sasa mbona unasema mimi nafanana na wewe?